Thank you, Mr. Speaker. Sir, kwa majina naitwa Zioka Maingi, aka Kalonzo Junior. Junior! Nataka kuenda kwa manda number 4. How is Israel and the Palestine war affecting Kenya? Or Africa? Hivi ile ya Palestina Israel inanikasirisha sana. Kwa nini? Kuna mahali pamoja tunaambiwa tutapelekwa Canaan. Canaan iko wapi? Iko Israel. So hii vita inafaa ishe with immediate effect. Unataka kwenda Canaan. Kitu ya pili, kuna hii squad yetu inatangwa risk squad. Hii mnaitanga rege ama mnaitanga risk squad. Inakuanga train to kula Israel. So hiyo vita bado inatuaffect. Alafu vitu zetu za military zinatokanga wapi? Israel. So mi naona hiyo vita inatuaffect direct. Kitu ya pili, should Ruto now unite the people of Kenya? Mi nasema hivi, kama Ruto ataka unite watu wa Kenya, kitu ya kwanza arudishe kiti yetu. Kitu ya pili, wale watu waliuliwa kwa maandamano wapate haki. Kitu ya tatu, Cherera 4 warudi Kenya. Yes. Ndio tupate unity in Kenya. Mimi nataka kusema hivi. Can Ruto capture Nyanza like he captured Central? Mimi nataka kusema yes. Kwa nini? Zile maneno Ruto ameongelea pale Nyanza, angeita press briefing pale State House aseme hiyo maneno. Ama aende pale Doret aongee, tujue anamaanisha. Lakini alikuwa ameenda pale Nyanza ashike akili zenyu. Jioni anaenda kufungua ofisi ya UDA. So ni kumaanisha aje? Ruto anawatumia. Bwana Ruto anaweza danganya masai. Ndio maana bwana jioni akimaliza kuloj MV Uhuru anakimbia anafungua ofisi. Mimi nataka kuambia hivi. Hizi maneno zimetokezea wakati Gachagua wakati Ruto alikuwa anaenda kula Nyanza. So mimi nawaambia hivi. Msimame kama wakamba, tuchukue hiki 2027. Asante sana.